Leo nimekuja kutoa mtoa ndugu yangu ambaye alifanya makosa akataa kushtakiwa pande hii. Sasa nimesubiri hakimu ataonekana. Na kwa hivyo nilikuwa naomba kama pande wa mahakama wapate kuongezea magistrates ambao ni wa kutoshea kuendeleza mambo ya makesi kotini. Nimekuja hapa saa 12 kuangalia kesi mpaka saa hii. Tujaona majitri hata moja. Na si tukuchelewa hata dakika moja ora ninatolewa. Mtu unaenda kushikwa. Sasa tunaomba serikali atusaidie sababu hii sio kazi. Tunakaa kutoka asubuhi mpaka saa hii na tujafanya kazi nyingine na tujasikia kesi. Tumekuja kuattend kesi, hakuna magistrate. Tumeomba tusaidiwe hata tarehe, wanasema tuongoje. Na si tukichelewa hata dakika moja unayopa ndani. Kwa hivyo tunaomba serikali tusaidie magistrate wengine wakuwe wengi hapa. Hapa hakuna magistrate wengine. Mmoja tu amebaki na ameenda mkutano. Kwa hivyo ongeze wengine wasaidie wananchi hapa.